Bwana tajiri, hapa leo nimetembelea Kigamboni, Mikwambe, Fan City. Fan City hapa kilomita moja kutoka kwenye main road mpaka kufika hapa. Leo nimekuja kutangazia nyumba hii hapa. Hii nyumba bado haijakamilika, lakini nyumba iliyojengwa kwa mfumo wa vyumba sita ambacho kimoja hapo ni master kama unaviona. Hili lote ni eneo lake lililosafishwa. Kiwanja chake kina ukubwa wa square meter 350. Nyumba ni hii, na hapa naingia mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Chumba cha kwanza ni hichi hapa, umeona bandaring ishapigwa baada ya kufunga bodi. Hichi hapa ni chumba cha pili kama unaviona, na chenye pia bandaring tayari. Hiki hapa ni chumba cha tatu kama unaviona, na hiki hapa ni chumba cha nne. Umeona, hichi hapa ni chumba cha nne, hiki hapa ni chumba cha tano. Huu ni mlango wa kutokea upande wa nyuma. Hichi hapa ni chumba cha tano kama unaviona. Hiki hapa ni chumba cha sita ambacho ni master bedroom, umeona, ambao ni hii hapa. Nyumba ndio imejengwa kwa mfumo huu, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji nyumba kwa ajili ya familia, basi nyumba hii inafaa. Lakini kwa wale ambao wanahitaji ramani nzuri, basi hii nyumba unaweza kubadilisha ikawa ramani ya kisasa, ikawa ramani ya kisasa endapo utashirikiana na mimi hatua kwa hatua. Umeona mazingira ndo haya ya upande wa nyuma. Kama unaviona nyumba ni hii, umeona nyumba yetu ni hii, inatoka hapa niliposimama. Kuna hii beacon, hii beacon inaelekea mpaka pale kwenye ukuta ule pale. Kwa hiyo nyumba hii unaweza ukapiga fence, lakini pia ukapata sehemu ya kuanikia nguo upande wa nyuma, na pia ukapata sehemu ya kupaki magari. Umeona nyumba ni hii, imejengwa kwa mfumo mzuri, imefungwa mkanda. Huu ni mkanda ambao umeshika kiuno cha chini na kupanda juu, lakini pia juu pale imefungwa tena mkanda mwingine ambao unaona ni ule pale. Huo ni mkanda ambao umefungwa juu. Kwa hiyo nyumba imejengwa kwa ustandard mzuri, kwa imara, ambayo inapatikana Kigamboni Fan City. Bei yake ni milioni 21. Hii ni bei ya kutupa tajiri. Hii ni bei ya kutupa. Unaona? Nyumba inafika mpaka hapa. Alafu uzuri wa hapa kiwanja unaweza kupimisha, sababu jirani huyu naye kapimisha. Unaona? Hii ni beacon ya kupimisha ambayo kapimisha jirani huyu. Eneo letu ni hili. Nyumba yetu ni hii. Kama unavyoona. Umeme ule pale tajiri. Umeme ule pale kama unavyoona. Umeme huu hapo. Nyumba inatizama barabara ya mtaa. Umeona? Na hawa ndio majirani. Neighborhood iko vizuri sana. Neighborhood iko vizuri kama unavyoona. Hawa ni majirani waliozunguka hapa kwenye hii nyumba yetu. Umeona? Hawa ni majirani waliotuzunguka hapa kwenye hii site yetu. Ni mtaa mmoja mzuri sana. Mtaa huu unaeleweka. Mtaa huu ni wa kishua. Mtaa unaeleweka. Umeona? Hili hapa ni eneo lake lote linaloliona hili. Upandwa hii migomba. Hili ni eneo lake. Nyumba ni hii. Umeona? Yetu ni hii, imejengwa kwa mfumo wa kisasa sana. Kama unavyoiona. Imejengwa kwa mfumo mzuri. Umeona? Bana tazama barabara mtaa. Hii ni barabara mtaa. Hii lote ni eneo lake, sehemu ya kuegesha magari. Unaweza kuegesha magari zaidi ya matano. Umeona? Ninatizama, hii ni barabara ya mtaa. Nyumba ni hiyo hapo, mtaa unaendelea huu hapa kama unaviona. Mtaa ni mzuri kabisa. Majirani ndo hawa. Na barabara inazidi kusonga kwenda mbele. Kwa hiyo nyumba inapatikana Kigamboni, Mikwambe Fan City, kwa bei ya milioni 21 tajiri. Unajipatia hii nyumba ambayo imebakiza marekebisho na ina eneo la kuweza kupaki magari mawili matatu, na sehemu ya kuanikia nguo upande wa nyuma kule. Nyumba imejengwa kwa mfumo wa vyumba sita, kimoja ni master. Kwa hiyo niwakaribishe, karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.